Masjid Sunnah TV. Kika, nguo kuchanika, hakuna mafahamiano, ukali mtupu, Ramadhani haikubali kabisa kabisa. Inamsema mtu mbele ya Mola wake, inamtaja kwa uovu mtu mbele ya Mola wake. Huyu kapuuza, huyu kalamchana, huyu hakujali kabisa amri za Mwenyezi Mungu, huyu hakujizuilia na matamanio ya nafsi, alikuwa akishinda tu mchana kutwa kwa sababu ya njaa na kiu, lakini macho yake hayawezi kabisa kuya control, masikio yake ndo hayo tena, kila wakati yeye na kusema watu na kusikiliza nini kinasemwa kwa watu. Miguu hakuizuia, inakwenda katika mambo ya upuuzi, inakwenda katika mambo ya madhambi. Mikono ndo hiyo iliyokamata haram tupu na kutia kinywani. Mwezi wa Ramadhani utasimama kidete kumwangamiza mtu, na kila amal ndivyo itakavyokuwa hivyo siku ya kiyama. Swala ndo hivyo hivyo. Qur'ani ndo haisemeki kabisa baina ya yeye na huyo mtu kuwa ni mgomvi wake. Qur'ani haisemeki, haisemeki namna itaposimama. Aidha itakuwa hujjatan laka au alaika. Qur'ani itasimama kuwa ni hoja kwa upande wako wewe, kama uliishi nayo vizuri, ukaisoma, ukaifahamu maana yake, ukatekeleza amri zake. Qur'ani itasimama kuwa ni hujjatan laka, hoja upande wako, au alaika, au itasimama Qur'ani iwe ni hoja dhidi yako vile vile. Itashtaki mashtaka makubwa, kila harfu haikubali. Itasema kwamba imetamkwa pahala sipake, imedharauliwa, pamevutwa sipa kuvutwa, pakatukanika Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuvuta huko, ikabadilika maana ya Qur'ani kwa sababu ya kuondolewa shadda yake, au ikatiwa shadda pahala ambapo shadda haipo. Qur'ani italeta mashtaka makubwa kumshtaki mtu siku ya kiyama, na kila amal ndo hivyo hivyo. Na mwezi wa Ramadhani nao vile vile utasimama kumtaja mtu, aidha kumtetea au kumwangamiza. Wa khasaman lahu, mwezi wa Ramadhani utasimama kuwa ni mgomvi, mgomvi dhidi ya huyo mtu, tena ugomvi wenyewe ulikuwa hujapata kuonekana. Yukimu lhujjata alaihi, mwezi wa Ramadhani unasimamisha hoja dhidi ya huyo mtu, hoja nzito. Unamwanza tokea mwanzo kwamba alipata habari ya kuingia mimi mwezi wa Ramadhani duniani, huyu akadharau, akatoa hoja, sijui yeye mpaka matulai shamsi, majibe matomo, machomozaji yake ya jua iwe inalingana na nchi za karibu na yeye, akatia hoja kwamba mpaka uone kwa macho yake habari alikuwa nazo kwamba mimi mgeni mtukufu, ya Allah ulionituma kwa watu, nimekwisha fika kwa watu. Alipata habari rasmi kwamba mimi nimeingia duniani, na akafika kula siku moja, na mwingine akafika kula siku mbili, katika siku ambazo Mwenyezi Mungu hajapatapo kughadhibika kuliko kuingia kwa mwezi wa Ramadhani, na watu wakadharau bila ya kuwa na dharura, wakala na wakanywa, au wakafanya makosa mbalimbali ambayo hayatakiwi kufanywa katika mwezi wa Ramadhani. Hajapatapo Mwenyezi Mungu kughadhibika kuliko kitendo hicho. Ishara ya kughadhibika kwake Mwenyezi Mungu, haikubali funga ile, hata kama italipwa kwa mwaka mzima mtu kufunga, haikubali funga ile kama mtu kala mchana kwa makusudi. Hii ni kuonyesha kima cha ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, namna gani ameghadhibika kwa mtu kula mchana makusudi. Mwezi wa Ramadhani utasimama kumtetea mtu au kumwangamiza mtu. Yuqimu alhujjata alayhi inda ahkamil hakimina, utasimamisha hoja mwezi wa Ramadhani dhidi ya huyo mtu mbele ya nani? Hoja hiyo sidhani kama inasimamishwa mbele ya hakimu unaomtambua, kwamba labda nyumbani kwake unapajua, saa za kazi zikesha utamwendea nyumbani kwake na kuzungumza naye faragha kirafiki, na kama una donge nono la fedha ni kummiminia, kisha ukamwambia kwamba ile kesi ifanye kidugu, kwa kuwa wazee wetu walikuwa pamoja na wazee wako, tunajuana ukoo wetu na ukoo wenu, na mimi ni mtoto wa mtaani na hivi na hivi,
mambo haya yende kienyeji yenyeji, lakini Ramadhani itashtaki inda ahkamil hakimina, mbele ya huyo hakimu wa mahakimu, hakimu wa mahakimu ambaye la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, haulizwi nini afanyacho. Hakuna kikundi chengine kitachokaa kujadili hukumu yake, kwa nini akamhukumu hivi huyu. Hakuna high court au court of appeal kwamba mtu atakataa mahakama ile imemhukumu sivyo, imemuonea, kwamba atakata appeal ende katika mahakama nyingine ya rufaa. Mwenyezi Mungu anasema ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lil'abid, hakuna kubadilishwa tamko mbele yangu mimi, nikisema nimesema, na wala mimi nitapohukumu sitokuwa mwenye kumdhulumu mja yoyote. Ma yubaddalu alqawlu ladayya, hapabadilishi neno mbele yangu mimi, wama ana bidhallamin lil'abid, na wala mimi sina suri yangu, sina kawaida ya kuwadhulumu viumbe. Hukumu itakwenda sawa sawa kabisa, na mashahidi ni mitume, mashahidi ni malaika, mashahidi ni ibada mbalimbali, swala, Qur'ani, mwezi wa Ramadhani, mashahidi ni viungo vyake mwenyewe, mtu yeye mwenyewe. Kama atakuwa ni mkaidi mno, ni mkataaji sana, anaruka sana, anababaisha sana, ataambiwa nyamaza, nyamaza kwanza. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, siku ya leo tutafunga midomo yao, tuiambie midomo nyamaza kusema chochote. Watukallimu na aidihim, na itatusemesha sisi mikono yao. Watashhadu arjuluhum, na itatoa ushahidi miguu yao, wapi imekwenda, wapi imekanyaga, na mikono nini imekamata. Bimakanu yaksibun, kwa yale yote ambayo binadamu walikuwa wakiachuma. Yukimu lhujjata, mwezi wa Ramadhani utasimamisha hujja alaihi, dhidi ya huyo mtu, inda ahkamil hakimina, mbele ya yule hakimu wa mahakimu wote. Hakuna atosema naye kwamba huyu mwenzetu, kwamba huyu jirani yetu, kwamba huyu alikuwa mwanachama wetu, kwamba huyu alikuwa ni mpenzi wetu, kwamba huyu alikuwa hivi hivi. Hakuna atomsemesha Mwenyezi Mungu kwamba abadilishe hukumu. Ahkamul hakimin bima dayya'a min huquqihi, Ramadhani itashitaki mbele ya hakimu huyo kutokana na yale aloyapoteza mtu, akayadhoofisha katika haki yake. Mwezi wa Ramadhani ilibidi yatendwe mambo hayo, kwa kuwa yeye ni mgeni mkubwa sana aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, ana haki yake mgeni huyo. Kila mgeni ana haki kwa wale wenyeji waliomfikia, basi na Ramadhani vile vile ina haki maalum itendewe na wale wenyeji wale ambao Ramadhani ikawafikia. Wamtahaka min hurumatihi, na kwa yale yaliyovamiwa katika mambo ya haramu zake mwezi wa Ramadhani. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu hasa ala ightinami al-awqati qabla al-fawati, mjumbe wa Mwenyezi Mungu daima alikuwa akihimiza kuwahi mapema nyakati kabla ya kuwapita watu nyakati hizo. Alikuwa akizungumzwa bwana mtume kila amal kwamba iwahiwe mapema, na maisha aliyokuwa nayo mwanadamu ni maisha ya seti majungu. Leo yuko katika hali hii na kesho yuko katika hali nyingine, bali pengine hata kesho isifike, baada ya robo saa Mwenyezi Mungu anaweza kumbadilisha mtu akawa mwingine kabisa, kama anavyosema katika suratu Dahri, nahnu
khalaqnahum washadadna asrahum, sisi ndo tuliowaumba hao viumbe na sisi